Kwanza mjue mimi niliitwa watermelon. Kwa nilikuwa nasema there is something we need to do. Sasa kila mtu amekuja kukubaliana na Kalonzo. Munipigie makofi kwa sababu that is the truth. Ndio nasikia Mahatma Gandhi is one of the most famous world leaders in terms of peaceful revolution. He said, kwanza wanakuchekelea. They first laugh at you, then they fight you. Wanakupiga. And then you win. Kwa hivyo sisi hapa tumeshinda sasa. Musiwe na hofu. Wengine wanasema Kalonzo anachekelewa. Ndio wacheke zaidi. Because he who loves last, loves loudest. Na kwa hivyo, musiwe na hofu.